Jambo na karibu tena katika chaneli yangu ya mapishi Faiza's Kitchen. Leo nimewatengenezea lemon curd au siagi ya limau. Mahitaji ni lemon zest, mayai manne, malimau, sukari, juisi ya malimau. Recipe ni rahisi sana, na ndani ya kisagio tutamimina sukari na tutamimina na yale maganda tulio ya grate ya limau, na tutaanza kuchanganya au kusaga hapa. Baada ya hapa tutachukua huu mchanganyiko, tutauchanganya ndani ya mayai, but kwanza tutatoboa tundu ili kutenganisha ute wa yai na kiini. Kwa hiyo hapa tunahitaji tu kiini peke yake. Tutatoa na tutatia kwenye sufuria yako kama hivyo. Kisha tutachukua ile sukari na tutaimimina humu ndani. Tutaendelea kuchanganya vizuri mpaka hiyo sukari yote iishe. Hivyo, changanya vizuri. Kisha tutachukua yale maji ya limau na kuyatia humu ndani. Huku tunaendelea kukoroga na kuchanganya mchanganyiko. Washa jiko lako kwa moto mdogo mdogo. Tutaipika hii bata yetu hapa kiasi mpaka unapochora laini kwenye kijiko, utaona kama mstari wako uko clear. Hiyo inamaanisha kuwa iko tayari, utaiweka kando. Kisha nimetumia na bata kiasi kidogo, yani ile baa moja ya bata, na iko baridi, kwa hiyo itafanya mchanganyiko wetu upoe. Tayarisha kiombo, either chupa ama kitu chochote kile utakachotumia kumiminia bata yako. Na asanteni sana kwa kutizama video zangu. Usisahau kulike, kusubscribe katika chaneli yangu na kufinya kengele inayokuja hapo chini ili usipitwe na video zangu za kila wiki.